vem comer um galfo, meu AK. Vem, meu AK. Ya ni umetisha sana. Msanii mwenye asubiri. Kofia ya mtu mwingine, viatu vya mtu mwingine, mawani ya mtu mwingine. Hapo umewaka. Mama maki. Wewe kafika tu. Ni kitani mistari yenu hawa. Yule demo anaenda, kaenda pa yule demo hapo. Wewe una hatari sasa. Hapo ni huku, sio nataka tuone. Hawa wengine wasenge, tuti mara tuna njaa, mara tumechoka nyinyi. Uma nini? Ongeza sauti kidogo. Koli kachala kaambia vizuri wanywe mavuzi. Wewe wewe achana nao wao cheza ikafika tuache hao. Gokia huku bwana mama. Eh. Ongeza washa mungu. Ngoja washe. Mbona umetoka Taima? Ngoja hapa. Washa booster. Booster. Wewe juu hapo. Umo za inakuja. Eh, inakuja hiyo. Ndio. Ah, wewe ameua kwa mamake. Nakubali hizo. Baba mamake. Kule kule kwa nyuma kule. Ndio. Uma Uma naondoka sasa hivi chini. Hiyo mwingine si yupo wapi? Ah, yuko kule. Yule ndo amna kitu kabisa yule. Ali hapo. Eh, unaona alishachoka. Yaani vivu kweli yani. Atakusikia basi. Ah, ende zake kuma. Wewe lake mnamlipa bure tu. Huyo. Eh, huyo mbona kazi? Unaona pale. Eh. Si alikuwa na wachacha wake. Simu yangu lazima sasa hizi yani. Mapenzi yumevilipo. Lishatoka pembeni, afu linataka viazi. Kachoka kama. Hamna kumba viazi. Lioni. Mara mama. Bwana ile kameramani unaona zigo hilo. Na ndo wange mita hivyo hivyo. Yaani wewe ndo nilikuwa nao mimi huko. Zigo filiate bwana hilo. Zigo la muhimu la director hilo. Dio! Mbona dizo kule kwa mama yake? Dio dizo boy! Wee! Kwa mama yake. Mtu ajalipwa cheke wewe unalipwa kwa mama watu cha upepo. Kwanza toka asubuhi tuko leo. Sasa eh. Na watu hawajala hapa watu cha usenge. Kama tia yunu wa! Sadizo kika mbele hapa. Dizo ngeka na ule. Nyama kweli yangu. Angalia, limebambiwa kidogo limeacha. Ala DJ. Kama kwa mima. Kama kwa mima. Hata video ya msela. Aya, mangale mabantu mwanangu kule. Bande kwa zakau. Dio! Mama ye Banji gang Empire Banji gang Empire kuma mvivu kaka pembeni na kumpa huyo bado pale pale maono yangu pale pale sote usenge ana tafuta sehemu nzuri za ndio za inakuja.